tena generali. Napenda tu makali na kapu na baridi ni wawili wanakari. Taste ni ya vanilla unaweza dhani ni asali. Rangi ya thao niko na percentage ya 20. Na wona ito nani majina ni Adasa. Kama unanidai itabidi umepapasa. Come slow baby mina pendeza umarasa. Persona ni genjo unaweza dhani ye ni mrasta. Jina generali, napenda tu makali. Na kapu na baridi ni wawili wanakari. Taste ni ya vanilla unaweza dhani ni asali. Rangi ya thao niko na percentage ya 20. Na wona ito nani majina ni Adasa. Kama unanidai itabidi umepapasa. Come slow baby mina pendeza umarasa. Persona ni genjo unaweza dhani ye ni mrasta.